Oh, shemeje. Shem, darling. Hi. Mambo vipi? Safi mambo. You good? Karibu sana. Na kwa jinsi ambavyo inasemekana kwamba jana wakati analewa alikuwa na rafiki yake, niambia kama sio wewe rafiki yake gani mwingine? Shemeje, na kumbe kweli hapo tuko mikubwa. Ipo siku nitakufanyia kitu kibaya sana, nitakuvuruga. Na uwezi kuamini. Uwezi kulala nje. Kwani kuna shida gani mtu kumuita mtu mwenzie mume? Na ukiangalia wanakaa pamoja na muda si mrefu watafunga ndoa. Wale hawana ndoa. Watu ambao hawajafunga ndoa hawezi kuja na mume na mke. Amwache ende kazuri nje. Atembee na kutaka. Kizungumkuti. Alhamisi na Ijumaa saa 4 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.